Jamhuri ya Kenya, Daktari Babu Owino. Tumkaribisha rais wa sita. Tumkaribisha rais wa sita. Rais wa sita na wazuri. Daktari Babu Owino. Asante sana. Rais amefika jamani. Tumkaribishe rais, tutulie. Wananchi tutulie. Asante. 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 Haya, asante. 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 Thank you. Watu washuke. Watu wa shukre. Security, hakuna penye mnaenda hapa, hakuna njia hapa. Tafadhali tuone vile tunajipanga huko. Hapa imejengwa. Sawa. Na hapa juu, hapa juu watu wenye wamekaa hapa juu wote wafike chini. Twende chini huko. Tusonge na chini. Tusonge. Tusonge. Piga vili moja hapa. Aya. Wa mama haa. Warembo mwe. Wazee ria. Vijana ra. Wazee tibim. Vijana tielala. Majenzi tibim. Aya. Sawa sawa. Sasa nataka, kwa sababu watu wako wengi sana, nataka tujipange kwa utaratibu. Tujipange kwa utaratibu, pole pole, ili kila kitu iwe sawa. Sawa sawa. So hapa ningependa tushuke tu. Ni sawa. Sasa hapa nataka niongeleshe kwanza. Sawa sawa. Haya. Haya, hao mavijana, simameni tu wa mama, msisonge. Ukisonga hata kama moto unapigana nyuma usisonge. Unasukumana kidogo tu usisonge, kwa sababu ukisonga utafinya mwenzako. Hao mavijana. Hao mavijana, hakuna njia hapa, hata kama mnakuja hapa mbele, hakuna penye ya kupita hapa. Hapa imezibwa kwa sababu hapa kuna system na ninasimama hapa juu. So itakuwa ni shida utakuja umefika tu hapa. So nataka tusikizane ili tufanye kazi kwa utaratibu. Pole pole, kila mtu atoke hapa kama kuna furaha. Mtu yeyote mwenye ako nje ya gate atafunguliwa aingie sahihi. Kama nitakuwa nimemaliza hii kazi, mtu yeyote mwenye atasimama nje ya gate mnikubalie niingie kwa gari niende. Tunakubaliana? Kwa sababu mliingia hapa asubuhi. Kwa mwenye anaingia hapa sahihi, huyo ni mwenye labda ametoka huko Donom anakuja hapa. Na huko Donom nishapeana fomu. Sawa sawa. So mtanikubalia, mimi ndio nitajua venye nitawapanga. Nimejua venye nitawapanga. Nimejua venye nitawapanga. Na nataka tuongee kwanza kidogo. Na niwaelezee mambo ya basari kwanza kidogo. Sawa sawa. Kwa sababu kuna shida kidogo yenye inaendelea. Sawa sawa. So jambo la kwanza, hii mambo yetu ya basari, kila mwaka tunakuja hapa kupeana basari forms, na mimi mwenyewe ndiye upeana basari kwa mkono. Mimi ukuja na kupatia form kwa mkono, kisha mimi urudi na check na kupatia kwa mkono. Kwa last basari fanya audit. Tunaelewana vizuri? Nilikuwa nataka wale watu wa media wa capture, sijui wako wapi. Wako wapi? Wale watu wa media wako wapi? Wacha watu wa media wakuje huku mbele. Nataka kuexplain hii kitu once and for all vizuri sana. Sawa sawa. Leta watu wa media hapa. Hawa watu wa media wakuje hapa. Wewe, wewe Okello. Okello, wacha hiyo puzi yako wewe. Wachana na watu wa media bwana.
media wakuje huku. Wewe endo ite hawa watu wa media hapa bwana. Hawa watu wa media wakuje hapa. Ndio nataka wasikie kitu vizuri, msiwe na shida hii maneno ya audit ya mambo ya basari. Sio ni sawa? Hawa watu wa media wako wapi? So nyinyi msisonge, kuna wanyo wanaingia, msisonge. Haya, wale watu wa media nyinyi ndio tunawangoja hapo, wako wapi? Sawa sawa. Sasa sawa sawa. Sawa kabisa. Mtanisaidia kazi ya security hapo. Sawa kabisa. Haya, wacha ni explain hii mambo ya basari. Na waomba tu kwa unyenyekevu tutulie kidogo tu ili tu explain hii mambo. Sawa sawa. Na kamera yake iko wapi? Iko nyuma ama iko mbele? Nisioni kamera huko, naona. Huyu wana interpretia, kuna wale wenye hawasikii maneno pale, persons with disability, na huyu msichana wetu anajua kazi ya interpretation. Bado sijaona asungesha anza. Lakini sasa pia hawawezi muona huko. Okay, wako hapa nyuma, so wacha wainterpretia hapa nyuma. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. So hapa mbele tushuke chini kidogo. Haya. Nataka nafasi hapa kwa sababu nitaita CDF office pia yiko hapa. Hii mambo ya transparency ni important sana. Maanake hii serikali ya Zakayo wananifuata sana. So mimi nataka vitu yenye ziko wazi. Sawa sawa. Hii si uchukue tu because ako wapi huyu? Huyu ako wapi? Kuna kila mwaka tunapeana basaris. Na tukipeana basaris, mimi peke yangu ndio kuja hapa kama mjumbe wenyu na kipeana hizi basaris. Ni kweli? Na saa zile nimekuja, mimi nahakikisha kila mtu ambaye ako na mtoto high school ama university ama college. Last time basari zenye tuli checks, applicants walikuwa around 19,000, 2,000. Kuna wenye watoto hawakuwa shule walishamaliza, kuna wenye walikuwa nachukua ya primary, kuna wenye pia walitoka kwingine. Sio ni sawa? Because tulikuwa tunafanya vetting, na pia kuna wenye walikuwa narudia, pia wengine walitolewa. So saa zile tumewapatia forms na communicating kwa message, mnachukua checks. Huwa mimi hutuma message kwa kila mtu ambaye aliapply, ambaye ako successful, alafu unapata checks. Bwana ndugu, simama tu hapa, kuna penye tunaenda. Tuna explain kitu hapa, tunaribu hesabu. Sasa tusimame tu hapa. Hapa hakuna njia. Wacha zifungue hiyo njia.
Nani anakuja hapa? Media si wapande hata juu ile mti bwana. Jamani. Yote huyu amepanda juu ya mti. Ya hii kitu. Wacheni ni explain hii kitu tafadhali bwana. So ndugu, waje tukupatie tu hii clip. Because naona hapa iko na pressure mingi, nimeshaanza ku explain hii kitu inaleta mambo mingi sana. Haya, mruhusu tu huyo mtu mmoja peke yake akuje. Ndugu anakisha bwana. Wacha tu itakuwa haraka haraka. Hii ni dakika 5 tu tumemaliza alafu tunaanza kupeana cheki. Kuna tu kitu yenye lazima niweke iwe sawa kwa sababu swali kiulizwa lazima iwe sawa. Sawa sawa. Nimewaona hapo iko sawa. Ni sawa, sawa sawa. Hebu tuharakishe kidogo ndugu. Haya, wacha hiyo ipite hapo kidogo. Tafadhali usifinye bibi ya mtu hapo na kuona. Yaani mnafikiria nini jamani? Naona wengine hapo wanafinya watu hapo. Wacha tu ushike tu hapo, tu ushike tu hapo kidogo tu. Ni dakika 5 tu. Haya, usinyonge huyo na hii kamba. Haya. So, niko tayari. Sawa sawa sawa, tusikize kwa mama hai. Warendo mne. Vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Aya, wacha niwaelezea wa Majenzi Team. Majenzi Tiagas. Aya. Aya. Aya, sawa sawa. So, chenye nilikuwa nasema ni ya kwamba Basaris hapa Embakasi East constituency, na ninasema mbele ya wana Embakasi East ambao wako hapa, Basaris tunapeana in a transparent way. Kila saa tunakuja hapa, kila mwaka tunapeana forms kwa kila mtu, na mimi mwenyewe ndiye upeana hizi forms. Kisha tunafanya vetting, na vetting inafanywa na committee ya basari. Committee ya basari ambayo iko hapa, wa kwanza mtu wa committee ambayo yuko hapa ni Caleb Ojuki. Huyu Caleb Ojuki ni Mjaluo kutoka Nyanza. Yeye ndio chairman wa committee ya basari. Kisha tuko na Manoa. Manoa pia ako kwa committee ya basari. Shuka tu kisha nini. Aya. Manoa ako hapa. Huyu Manoa anatoka Kisii. Kwa hivyo ni Mkisii. Na anatoka Mihango. Caleb anatoka Upper Savanna. Sawa sawa. Yeye pia ana represent persons with disability pale kwa CDF. Hiyo ni sawa? Kisha next ya committee tunakuwa na Israel Mbuvi. Israel Mbuvi ni Mkamba. Hiyo ni sawa? Kutoka committee ya basari na committee ya CDF. Kisha na huyo anatoka Embakasi Ward. Kisha tuko na Shiko. Shiko anatoka hapa Lower Savanna.
Chiko ni msapere, anatoka kule mlima Kenya, sio ni sawa? Kisha tuko na Osborn ni mluya kutoka kule Western na anatoka Embakasi Ward. Osborn pia kwa kwa committee. Kwa CDF mzima iko well represented. Constituency office, CDF. Tuko na nani tena wa CDF? Zaituni yako atako kwa constituency office. Kuna ofisi ya CDF na tena kuna constituency office, lakini yako represented. Alafu tena tuko na Cheruto pia kwa katika constituency. Count your members, ndio? Yeah. So, naona representation iko sawa, hakuna ukabila hapo, si ni kweli? So, after hiyo, asante sana my love. Asante. Hiyo ni mpenzi wangu. Sawa, sawa. Sasa, wanalo Savana mpo? Sasa, last time, venye tuliwapatia checks, kuna shida kidogo inatokezea. Na shida inatoka kwa wananchi, si kwa wangu ama si kwa ofisi. Sazile umepewa check ya basari, tafadhali wewe wacha hiyo wando, wachana na hiyo biashara hapo. Tukishapeana checks, wazazi wanafaa wachukue hizi checks, unapeleka kwa shule ama unapeleka kwa bank. Ukipeleka kwa shule, kuna receipt unapewa ambaye inaitwa acknowledgement receipt. Unaelewa? Ili hiyo shule ina acknowledge ya kwamba wamepata basari. Hiyo receipt si yako. Inafaa unairudisha kwa CDF office ambayo iko Greenspan Mall second floor. Lakini wengi wetu bado wako na hizo receipt kwa nyumba. Sasa zile audit inakuja. Auditor General akituma watu wake, anatuma kwa ofisi kufanya audit. Sazili nafanywa audit, hizo ndio receipt yenye wanaangalia kama basari ilipeanwa ama haikupeanwa. Wakikuja wapate basari, hizo receipt hazitoshi. Wanaweza fikiria kwamba basari haikupeanwa. Kaa chini bwana, wewe tuna explain kitu hapa na unaleta hapa mchanganyiko. Haya, tuendelee, imeisha. Haya. Sazile hiyo receipt, ndugu, tafadhali. Sazile hiyo receipt inapeanwa kutoka kwa shule, lazima uilete kwa ofisi yetu. Auditor General akikuja, hizo receipt ndiye atajua ya kwamba ulipewa basari. Na akiangalia pamoja na forms. Tunaelewana vizuri? Usipoleta inakuwa na shida. Vijana, tutulie. Wacha inyo wewe. Huyo kijana ambaye amevaa cap, wachana na huyo kijana mwingine, wachana na yeye. Haya. So, wamama hai. Haya. So, sazile hiyo receipt ime Auditor General amekuja, hao watu wanainterfere na mimi sana. Wewe bwana, hiyo levi yako, hata mimi nilikuwa nakunywa pombe kukushinda bwana. Tulia hapo. Hii kitu kama si muhimu yako kwako, enda huko ulale na bibi bwana. Ndio. Ona tena inabidi tena na break kitu tena. Haya, tuko kwa Auditor General. Sazile Auditor General anakuja kwa audit. Asipopata marisiti inaleta shida. Lakini uzuri tu ni ya kwamba list zenyu zote, nambari ya simu na shule iko. Hiyo nini yote iko, hiyo list ya wale wote ambao waliopata basari. Hiyo list yote iko. Hiyo list ndio pia inatumiwa kwa Auditor General. Wakishuku kama kulikuwa na shida, atibasari haikupeanwa, watakupigia simu na wapigie shule simu kuconfirm kama ulipata basari ama hukupata basari.
hiyo iko very transparent, lakini hiyo ni njia refu. Njia rahisi ni wewe saa zile umepewa hiyo basari ukienda shule, tafadhali nirudishie receipt, inaitwa acknowledgement receipt, ama hiyo receipt yenye utapewa shule nirudishie, ili nipeane time ya auditing, kwa sababu siwezi kuja kwako kuomba receipt, siwezi kuja kwa kila mtu hapa kuomba receipt. Tunaelewana vizuri? Lakini basari ya Embakasi East mbele ya Mwenyezi Mungu ndio the most transparent way ya kupeana basaries hapa nchini Kenya, kwa sababu hakuna MPA yote anapeana basari venye mimi napeana kwa mkono hivi, kwa kusema kweli. Alafu tena jambo la pili ni hii basari katika budget ya CDF inafaa iwe 35% hapo nyuma. Ikiwa 35% utapata ni around 40 to 50 million depending na kila mwaka venye wanatuma pesa, si ndio? Sasa zile nyinyi mmeapply 17 applicants, inamaanisha 17 times kama unapata 5000 hiyo ni 85 million. So inamaanisha only 50 million inaweza peanwa na 35 million haiko. So mimi ufanya hivi na imekubaliwa na sheria. Sasa zile nimeweka project fulani ifanywe, for example renovation ya shule, na nikuje nipeane basaris na nijue ya kwamba mko wengi, wengine hawatapata, nimekubaliwa kureallocate hiyo pesa kuitoa kwa hiyo renovation kuiweka kwa basari, na hiyo ndio inafanya mnapatanga basari kwa wingi hivyo. Tunaelewana vizuri? Na hiyo ili tufanye reallocation lazima tuandikie NGCDF barua pale juu, CDF ya juu, National Government Constituency Development Fund. Tunaandikia CEO barua, tunamwambia tuna reallocate, au wenyewe wana approve kwa board, after hiyo ndio wana reallocate, alafu nawapatia basari. Hiyo ndio ilifanya basari yetu ya 2021-2022 imove from 35% to 48%. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo tuli reallocate 13% hiyo ambayo iko juu. Hapo inaeleweka vizuri? So hiyo ndio ilifanya basari yetu iende juu. Jambo nyingine, sasa zile umepewa form, kuna forms zingine nyinyi mkijaza amuandiki admission number ya mtoto, lakini mimi nakuandikia tu check kwa sababu niko na jina ya shule. Auditor General akikuja apate ujaandika admission number, inakuwa ni kitu suspect, na ni wewe ndio ujajaza hiyo form yote. So sasa zile unajaza hiyo form, jaza hiyo form yote kuanzia mwanzo hadi mwisho, sawa? Alafu andika nambari ya simu, kwa sababu hiyo nambari ya simu ndio unaweza nyamaza mami kwanza. Wewe ni mpenzi wangu, nyamaza, ni sawa? Si wewe ni my love, ama tena umekataa? Sawa. Haya. Tena mimi nakupenda mam, achana na hiyo kinyesha. Sawa. Sasa zile umepewa form, jaza hiyo form kuanzia mwanzo hadi mwisho, weka nambari ya simu juu, hata pia usipoandika nambari ya simu siwezi kukutumia message ukujie check yako. Sinaeleweka vizuri? So hiyo pekee ndio explanation ya mambo ya basari na mambo ya audit ya mambo ya basaries. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo nyinyi wote mbele ya Mwenyezi Mungu mnaweza sema ya kwamba mimi upeana basari in a very free and transparent way, very credible. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Kusema ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa na basari, mimi mwenyewe nimelelewa na changa na watu tu kukuja kufanya fundraising pamoja na basari. Kwa hivyo mimi siwezi mbele ya Mwenyezi Mungu kukula hata shilingi yenu ya basari. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtoto ambaye nataka nimharibie elimu, huyo mtoto hapa mbele atakuwa daktari, atabadilisha maisha watu. Huyo mtoto atakuwa mwalimu, atafundisha watu. Huyo mtoto atakuja kuwa babu wino hapa mbele. Huyo mtoto atakuja kuwa mwanabiashara hodari hapa mbele. So
mimi na mimi tena najua that huyo mtoto ndiye atakutoa kwenye hii slums, atakutoa kwenye hii matope. Kwa hivyo mimi sina haja na kuwaste na kukula basari yako. Hiyo ni iko sawa kabisa. Asanteni sana. Sasa wacha tuendelee mbele niwaambie jinsi ambavyo tunataka to proceed. Sasa nataka bila kupoteza muda, mtanikubalia niwe mkali kidogo tu ili niwapange. Ukiona niko mkali kwako usikasirike, mimi nataka kuwapanga tu ili kila mtu apate. Ya pili, tuko na ma security ambao pia kuna mavijana, na pia tumeita security kutoka hapa kwa post watusaidie tukupanga watu tu. Na ma security, tafadhali hii isiwe opportunity yako ya kufinya mama hapo kwa line. Huyo ni bibi ya mwingine. Sasa uwe tuna heshima kwake, hata kama umejua tuko hapa kwa sababu ya shida. Ndio kweli. Tuongeleshe watu vizuri, tusiwatupie maneno, tusiwe na madharau. Tuwaguide tu pole pole ili kila kitu iwe salama. Sio ni sawa? Asanteni sana. Mambo ya siasa nikisema, nataka nishukuru majenzi sana. Mama, niliona mzee mwingine wa 60 years anasema, "Kwani mimi si Gen Z bwana? Mimi ni Gen Z." Mtu anamuuliza wewe si Gen Z, anasema ulinizaa. Kwa hivyo pia unaweza kuwa Gen Z kwa roho. Gen Z at heart, sio hiyo inakubaliwa. Sawa sawa. Sasa nataka niwaombe. Sasa zile napeana hii basari, mnikubalie mstaki mkimbie kwa geti yoyote mpaka mtu wa mwisho atatoka hapa ndani. Ndio nitatoka. Narudia tena, mpaka mtu wa mwisho atakapotoka hapa ndani ndio nitatoka hapa. Kwa hivyo hata wewe ukiwa wa mwisho usiwe na wasiwasi, mimi niko hapa kwa sababu yako. Niko hapa kwa sababu ya mtoto wako. Niko hapa kwa sababu ya ile shida ambazo tuko nazo hapa. Sio ni sawa? Hii barabara ambayo iko hapa hii 17 kutoka 17 mpaka bridge, mzeza mpaka bridge. Hiyo barabara nataka niwatengenezee. Hii ni sawa? So hiyo barabara mimi mwenyewe nitahakikisha itengenezwe. So nitaanza na penye imeharibika sana. Nikikuja hivi pole pole mpaka nimalize. Tunaelewana vizuri? Because nimepita mimi mwenyewe hapo, hiyo barabara iko mbovu. Kuna barabara zingine pia hapa ndani hapa nimezitengeneza. Hiyo ni sawa? Kuna boreholes na waletea inaenda kuchimbwa hapa. Pale saizi ukienda Edelvel, wangapi hapa wako na watoto Edelvel, nione kwa mkono. Edelvel Primary School, wangapi wako na watoto huko? Edelvel. Hapo ukiingia hapo nimefanya renovation vizuri sana ya hiyo shule. Saizi nimeimaliza tu juzi. Hapo Donom saizi tumeshajenga classes 5 ya chini ya Donom Secondary School. Saizi tumeanza kujenga ya katikati, hapo ni secondary school. Tunajenga tena 8 alafu ile ya juu tena 8. Tutakuwa tumeyajengea secondary school hapa. Sio ni sawa? Hapa Tasia karibu na River Bank na watengenezea primary school mpya. Soweto hapa inanishinda kuweka primary school hapa kwa kiwanja, juu hii kiwanja iko na shida. Shida, mtu akienda kotini hatutaweza kumaliza hiyo shule. Kwa hivyo watu wa Soweto wenye wataweza kupeleka kwa shule zenye ziko hapa around hapa, mtaniwia radhi kwa sababu nataka niwajengee shule lakini hakuna land. Nilikuwa nataka nimeomba hapo hiyo jakaranda kidogo. Nikaambiwa hiyo jakaranda ina dipi nyingine mrefu. Ilianza 1963 huko. Sasa sijui venye taimaliza jamani. Sawa sawa. So hivi ndio nitawaelezea. Wenye wako hapa. Pale gate A Mbakasi Ward na wajengea TVET. TVET. Mnajua TVET? Technical mambo ya mkono, ma technical issues. Sio ni sawa? Kazi za mkono hizi mtapi. Ukitaka plumber hapo, electrician hapo, kwa wale watoto wetu wenye watafanikiwa kwenda university.
Hiyo ni sawa. So mimi nataka niwashukuru sana. Mtapeana hizi forms. Sitaki mtoke hapa mkibie muende huko. Nataka msimame tu hivyo, niende pale ni clear hivyo. Nitakaa hapo na tutakuwa watu wawili, so hii shughuli itaenda haraka sana. Nimetoka Donau nimemaliza tu hours peke yake juu niliongeza watu wenye wananisaidia kazi. Lakini mpaka mtu wa mwisho nitawasaidia. Mimi niko na vita mingi sana katika serikali na pia kwa chama yangu. Na mimi nataka mniombe. Mimi kiongozi wangu ni Raila Molo. Mtu yeyote ambaye yako chini ya Raila, mtu yeyote ambaye yako chini ya Raila ambaye anafikiria ni mdozi wangu, mimi si mdozi wangu. Mimi mdozi wangu tu ni Raila, na Raila kitoka. Na Raila kitoka ni Babu Owino. Kwa hivyo wewe si mdozi wangu. Tunaeleweka vizuri. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye yako chini ya baba, tafadhali level yako, mimi level yangu iko juu yako. After baba ni ba? After baba ni ba? Sasa, nataka mnisikize. Mimi nitaenda pale, sitaki mkimbie huko juu, sitaki mtu yote hapa apinywe. Juu mtu akisukumwa kidogo, watu wako wengi ni shida. Alafu mavijana wangu, tafadhali nawaomba tusitoe rabsha rabsha rabsha, because wamama wakikimbia, mtu akianguka anaweza kanyagwa bahati mbaya. Hatutaki kufika hapo, sawa? So tutulie tu, tutulie tu. Ma security nikishamaliza kazi nitamalizana na nyinyi. Natambua uwepo wa viongozi walio hapa, naona hapa tako hapa. Namwambie Magoba awache kukua na opponents wetu. Kama sawa. Hiyo tu peke yake. Sitaki kuongea mengi tena, but hiyo tu peke yake. Asante.